Kwanza kabisa bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanya kikao chetu kwa salama, na vile vile tunawashukuru wajumbe na wageni wetu wote waliokuja kwa ajili ya kikao chetu cha leo. Kamati ya utekelezaji na wafadhili mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wamewezesha mkutano wetu huu wa leo. Kwa kifupi, leo tulikuwa na ziara ya viongozi wetu wa jumuiya ya wazazi CCM, viongozi wa wilaya ambao ni pamoja na mwenyekiti, katibu na jopo lake la kamati ya utekelezaji. Hao ni viongozi top wa jumuiya, lakini wamekuja kufanya ziara ambayo ni ya kawaida kufuatana na katiba na kanuni tulizojiwekea Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Kwa hiyo walikuja kuangalia au kushare na sisi namna gani tunasukuma mbele maendeleo ya chama chetu, namna gani tunaleta uhai wa chama. Na ndio maana basi utaona leo hii hapa hatukuwa na mkusanyiko wa wazazi peke yao au wanachama wazazi tu. Hata kama mtu hakuwa mwanachama wazazi, lakini tuliita viongozi wote wa chama ngazi zote na jumuiya zote, kwa maana kwamba UVCCM ambao ni vijana pamoja na UWT. Halafu hatukuishia hapo, tumeita wananchi, kwa maana kwamba wale wenye viti wa mitaa basi wamekuja na wananchi ambao wako kule katika mitaa yao wote ili waje. Pia tulikuwa na viongozi wa serikali za mitaa, kwa maana kwamba serikali za mtaa za kata nzima. Kata hii ina matawi matano. Therefore katika matawi hayo matano kote tulijumuisha viongozi wa serikali za mitaa na viongozi mabalozi wetu wale wa nyumba wanachama 50 nyumba 50 sasa hivi, na tulikuwa na kamati ya siasa ya kata. Kwa kweli tulikuwa na mjumuisho wa viongozi na wanachama wa kawaida mbalimbali katika ngazi mbalimbali. Hii yote inaonyesha umoja na mshikamano uliopo ndani ya chama chetu cha CCM pamoja na jumuiya zake. Mimi kama kiongozi wa jumuiya ya wazazi, mwenyekiti jumuiya ya wazazi kata ya Mbezi Juu, pamoja na viongozi wenzangu, kwa maana ya kwamba kuanzia secretariat, kamati ya utendaji, kamati ya utekelezaji, na viongozi wote na wajumbe wawakilishi mbalimbali, kwa kweli tumefarijika sana na huu ujio. Tunapenda kukishukuru chama kwa kuweka misingi ya namna hii, kwamba tunatembelewa na viongozi wetu, halafu wanaita capacity building. Capacity building ni kuwezeshana, kwa sababu unaweza ukute mtu amechaguliwa na wananchi na wanachama katika level fulani, lakini haina maana kwamba ni mbobezi sana katika nafasi ile. Lakini chama kinaruhusu kujenga uwezo kwa namna mbalimbali na katika ngazi mbalimbali. Kama ulivyoshuhudia, utakuta kwamba alikuwepo diwani wa kata Mbezi Juu, na alikuwa na yake ambayo ameshare na wajumbe wa mkutano huu, ameyaweka wazi maswali yaliyoulizwa, ameyajibu, pamoja na kwamba kwa kweli yeye alishaelezea na alishafanya ziara zake na kueleza ilani
ya ilani ya CCM na majukumu ambayo anapasika kuyafanya. Lakini ilikuwa ni kawaida kwa sababu yeye vile vile amekuja au amepewa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ni wajibu wake kuambia wanachama na viongozi pale ambapo tupo, wapi tunakwenda, kama wanakuwa na dukuduku, na hasa kwa wale ambao labda kwa namna moja au nyingine walikosa vikao vyake. Kikao cha leo pamoja na wananchi na wanachama wa jumuiya ya wazazi kuwafahamu viongozi wao wa ngazi mbalimbali, lakini vivyo kilikuwa kwa kweli ni kikao cha kukumbushana mambo fulani fulani pale ambapo labda tumekwenda sawa, tunapongezana, tulipolegea kidogo tunakumbushana, ili kwamba kwa pamoja tujue kwamba lengo letu ni kujenga nyumba moja na hakuna haja ya kugombea fito. Ndio maana utaona kwamba mwenyekiti wetu alijaribu kuongelea mambo mengi pamoja na jambo la msingi kabisa kwamba kutegemea na idadi iliyopo katika kata ya watu zaidi ya 51,000 na tuna matawi matano tu, labda sasa kulikuwa na ulazima na umuhimu wajapo kuongeza matawi mawili matatu, ili administration wise, utawala kiutawala, na vile vile katika kuleta uhai wa jumuiya, tunahitaji kuwafikia wananchi wote na wakazi wote wa Mbezi Juu. Na hilo tumelipokea, na sisi tutajaribu vile vile, kwa sababu walikuwepo viongozi wa chama, mwenyekiti wa chama wa kata, mama yetu Mama Shakifu pamoja na katibu kata wa chama wa kata bwana Rashid na mwenezi na viongozi wengine wa chama. Kwa hilo nao wamelisikia, na ninafikiri ni jukumu letu kwa pamoja kushirikiana tuangalie namna ipi ambayo tunaweza tukaongeza matawi yetu ya chama chetu. Kwa sababu wazazi kama wazazi hatuwezi tukaongeza matawi. Matawi yanayoongezwa ni matawi ya chama, na ndani ya chama kuna jumuiya zake. Hivyo kuongeza tutaomba tuongeze matawi ya chama ili kuweza kuhimili ongezeko la watu lililoko Mbezi Juu. Kwa kuongeza matawi, basi na jumuiya zake nazo zinakuwa zinapanua wigo wa kuwafikia wananchi kwa ujumla na kuweka uhai wa chama. Pamoja na hayo, pamoja na hivyo na jinsi ilivyo, bado tumejitahidi. Utakuta leo hapa mwenyekiti wetu leo ameweza kugawa kadi 25 ya wanachama wapya kutoka kwenye matawi yetu hayo matano. Kila tawi limejaribu kuongeza wanachama ili kuleta uhai wa chama, na hasa ukizingatia kwamba mbele yetu huko kutakuwa na chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo lazima tuwe karibu na wananchi, tuwe karibu na wanachama, na tuweze kujengana. Kwa kifupi, nitoe tu shukurani kwa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa maana kwamba mheshimiwa mwenyekiti wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia, kwa kukiweka chama, kukishika chama kiwe na mshikamano, kukiweka chama kiendelee kuwa na nguvu, na kiendelee kuleta maendeleo na kuaminika kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasema mama, hongera, na sisi tuko nyuma yako, tunakupa support kabisa, tukiamini kwamba kwa pamoja tutaleta maendeleo kwa wananchi wetu wa Tanzania. Hilo ndio jambo ambalo nafikiri lilikuwa ni muhimu kuliongea. Nashukuru, asante sana.